Nia ikiwepo kilicho mbali huja. Msemo huu wa wazee wa kale unashabihiana na hadithi ya kijana Anthony Mjeni, kijana aliyepata alama ya B minus katika mtihani wake wa mwisho licha kukaa hospitali takriban mwaka mmoja. Je, ipi siri ya mafanikio yake? Anthony akiwa mwanafunzi wa shule ya upili ya Ramba Boys anatuelezea alivyokaa hospitali huku wenzake wakijinoa tayari kwa mtihani wa mwisho, kwani jeraha alilopata uwanjani akiwa timu ya Chani Youth iliweza kuzua tumbo joto na kizungumkuti. Nilipata matatizo mengi kabla nikalie huo mtihani. Shida yote ilianza pale nilipokuwa hapo mwaka 2018. Ilianza tu kama mchezo, ni masikio yalikuwa inaziba kidogo kidogo, namwambia coach siwezi fika mazoezi. Muda mwingine naenda lakini kujeuka siwezi. December form 3 watu wamefunga hivi. Sojua ile lazima nicheze boli tu hiyo December. Haya, kucheza mpira ikawa siku moja nikaitwa. Nikacheze tu boli, unajua? Huku tunaitana tu hivi kindugu ndugu. Kaitwa nini nikacheze game pali na rafiki yangu. Kwenda huko ilikuwa ni hapa Bangladesh. Nikaenda huko vizuri, game ikaanza. Lakini ile kati ya kucheza, kibahati mbaya nikapigwa kisukusuku hapo kwenye shingo, nikapigwa kisukusuku. Sasa hapo ndio maumivu yalipoanza. Ile kumwona masikio ilikuwa ni yaja tu, lakini yana maumivu mengi. Lakini huo wakati sasa ndio maumivu ikaanza, na kufura pia kukaanza. Ni kama huko kisukusuku ni kulisababisha ile ule ugonjwa kukuja sasa vizuri. Sasa ikawa na nangangana tu, nacheza hivyo hivyo na uchungu wote. Haya, ikaja mwaka ujao ilikuwa naingia kidato cha 4. Na sisomi hapa Mombasa, nasoma huko Western, shule nyingine huko Western. Tukarudi shuleni vizuri. Iliacha kama December hiyo nishaenda hospitali, nikaenda nikaelezea daktari. Lakini daktari akaniambia nimechelewa. Manake ilikuwa bado wiki moja shule zianze. Huko kuchelewa ikawa ilikuwa lazima niende nifungue shule mwanzo, alafu ndo nirudi. Nikaambiwa ikifika half term nirudi sasa nianze na matibabu vizuri sasa. Sasa nikaenda shuleni, na mimi kama mchezaji mpira nikachaguliwa kule shuleni kuwa captain, kuwa na walid wale, si ndio? Tukaanza na uchezaji wangu. Tulikuwa wengi wachezaji wazuri, lakini nilichaguliwa ni waongoze. After nikafika nikarudi Mombasa. Kurudi Mombasa nikaenda hospitali pale. Hospitali wakaniambia ni sawa, umerudi sawa, acha tuanze matibabu. Tukaanza nikaitishwa ma test, FNA test. Hiyo nikatolewa sample hapa, 9 injections kwenye shingo. Hizo zikaenda zikapimwa kwenye lab, zikapatikana kuwa non-diagnostic, yani hakuna ugonjwa, inaonyesha hakuna ugonjwa. Sasa lakini kulikuwa kumefura, lazima iwe kuna tatizo. Matokeo ya kijana huyu yaliwashangaza wengi sana, na binafsi niligawanya katika vipengele viwili, cha kwanza ikiwa ni nidhamu kiwanjani na shule, na pili ni bidii aliyokuwa nayo hususan mapenzi yake katika masomo. Mjukuu wangu tabia yake si mbaya, nimeanza nayo kukaa nayo kama bado mdogo nasari mpaka hivi sasa. Kwa wasasi wake alikaa tu kidogo, lakini kukaa yote alikuwa ni hapa, alikuwa na bidii sana. Mpaka saa hii vile alipita mtihani ya form 4, alipita kimungu mungu. Watu wengi alikuwa ajui kama atapita. Majina anaitwa Jones Kialo, almaarufu Coach Viera, ndivyo anajua hapa mtaani wa Changamwe. Na mimi ndio coach wa Anthony Mjeni, ambaye kimpira yeye anajulikana sana mwanzo kama ya Ture. Ni kijana mzuri ambaye tumekuwa naye toka kwa miaka 10 kwa timu yetu, ambao ni Chani Youth, mpaka akamaliza class 8. Kapita vizuri mtihani class 8, akapata nafasi ya kwenda high school huko Rarieda. Kijana ambaye amekuwa na nidhamu nzuri sana,
na performance yake pia shuleni academically pia imekuwa iko poa. Na naweza sema kwanza amekuwa ni kama role model kwa wale wengine ambao walikuwa nyuma yake. Anthony alionyesha bidii ya mchwa kuchimba kichuguu licha yeye kufanya upasuaji na kula kupitia mpira. Alikata shauri kurudi shule kwa siku chache zilizobakia ili kufanya mtihani wake wa mwisho. Wazazi wake walikataa katakata, lakini aliamua liwe liwalo. Passion yangu ya biology ilinifanya niwe nasoma nikiwa hospitali na ngangana hivyo hivyo. Ni ugonjwa yani ni mchungu, lakini hivyo hivyo naamka saa 10 za asubuhi na rauka na shikashika kitabu kidogo. Historia pia hivyo hivyo, yani nangangana tu yani sitaki nijiachilie. Kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa nishaachia yani nikasema mimi sitaki kurudi shule. Lakini niliketi nikafikiria nikasema lazima tu nisome. Hapo ndo maisha yangu yatakuwa. Vile kidogo nilikuwa nimesoma sipitali nikawa nasema mimi si mbaya vile. Naweza jaribu. Yani ku give up, yani naweza sema giving up was not an option. I had to do what I had to do so that I could pass my exams. It was a very difficult situation. Nilikuwa lazima tu nichukue venye itabidi nichukue. Nikatoka hapa nikaenda, ikafika Jumatatu nikaenda nikasafiri nikarudi nikaenda huko Western. Sasa pale shule iko nikakaa kwa nyanyangu, nikakaa siku moja. Watu wakanionia huruma, wakaniambia, nakumbuka uncle yangu akiniambia mimi siwezi rudi shule, akanitolea paka ukali, akaniambia uenda kufanya nini shuleni. Lakini kwa sababu ilikuwa situation yangu ni ngumu, niko na pipe kwa tumbo, pumzi zinaniishia yani muda wote, niko na uchungu, nimechomwa huku, yani madawa ninatumia pia ni mengi, kula pia si kula kawaida kama wenzangu wale wa shuleni. So jua shule za mabweni amefanya mtihani kama ako na pipe tumboni ya kukula. Sasa yeye mimi nakatasa yeye, nikamwambia ngoja we utafanya mtihani mwaka ujao. Akasema sitaki mama, wanaita mimi mama. Anasema mimi sitaki, naenda kufanya mtihani. Sasa aunti yake ndiye amembeba tu na pipe yake singoni paka skuli. Tena akakaa paka akamaliza mtihani, tena akarudishwa hospitali Kenyatta Hospital. Kufuatia matokeo yake mazuri na kushangaza, alijinyakulia nafasi katika chuo kikuu cha Mlima Kenya ili kuweza kusomea shahada katika masomo ya usalama na uhalifu. Huku kikwazo pekee kikiwa ni janga la corona lililosababisha kufungwa kwa mashule. Na la pili ni ukosefu wa karo ambayo inazidi kuumiza kichwa familia hii. Muda mrefu sana alispenda kwa hospitali Kenyatta Hospital. Na hata mimi nilishangaa sana aliponielezea matokeo ambayo aliyopata. Licha kuwa alikuwa anafanya revision zake pale kwenye ward, masomo yake mengi alikuwa anafanya pale kwenye ward. Na kwa sababu ya bidii yake pia na urevu wake, kweli tumeona matokeo na nasema Mungu ni mkubwa. Nilipata B-. B-, kenye ilikuwa watu waezi fikiria. Nilishinda wengi sana, wenye walikuwa darasani, walikuwa wanasoma huo muda wote. Hii ni situation yangu, yani ilifanya iliwapa watu wengi matumaini, iliwapa moyo. Kwa hakuna kitu inaweza kuzuia kama umeweka akili yako, when you have a focused mind, hakuna kenye inaweza kukuzuia. Iwe ugonjwa, iwe nini, situation zote, ukiomba Mungu, Mungu atakufanyia. Sasa ya matokeo akaja vizuri, nikafurahia. Ikawa pia shule nikachagua vizuri, nikaitwa shule nzuri. Nimeitwa Mount Kenya University. Sasa ni mimi tu, manake kusoma pia nilikuwa nasoma na matatizo. Kuna matatizo mengi yani ya school fees hivi. Kwa sababu tuko wengi hapa. Unajua baada ya kifo cha mamangu tulibakishwa watoto wanne. Sasa ilikuwa tunakuja tukaishi hapa na nyanyangu. Nyanyangu kazi yake
alisha retire kazini. Sasa kile kidogo yangangana atulipie. Unajua tuko wengi na sote tunasoma. Atulipie hivyo kidogo kidogo twende tukasome. Mara nyingine form 1, form 2, form 3 tunafukuzwa shuleni. Lakini hivyo hivyo anangangana, anaenda juu chini, anaitisha basari, anazunguka, anapata basari, tunarudishwa shuleni, hivyo na hivyo. Sasa sahi nimeitwa shule nzuri, ninafurahi, lakini pia naomba kama mnaweza saidika, nisaidiwe ili niweze kukamilisha masomo yangu. Msaada naweza kutaka kwa sababu niko peke yangu. Mimi mume wangu pia alikuwa amefariki kitambo sana. Mimi nakaa na watoto wangu na wajukuu na mimi ni mama tu. Kubiashara tu kidogo kidogo. Sasa fisi yao walikuwa wawili secondary. Sasa kidogo kidogo marafiki pia wananichangia, rambe nafanya kidogo kidogo. Basari pia wanasaidia. Hivyo hivyo paka wakamaliza. Na amefanya vizuri, akaitwa huko school. Sasa ndio nafikiria fisi yao, wako wawili. Fisi yao nitaanza namna gani sasa. Bado nafikiria, lakini kama naweza kupata msaada, naweza kufurahi sana. Wanasema mcheza kwao hutuzwa, hivyo basi, ipo haja ya washikadau na wote ambao wameona kisa kama hiki kuweza kumshika mkono Anton Mjeni ili kutimiza ndoto zake za kuwa daktari. Nikiripotia makala haya kutoka eneo la Changamwe, mimi ni Ridhwan Juma.